Hello, mambo vipi? Your girl blessed the tea like yeye mbarikiwa. Leo nimekutana na new father in town. Mambo vipi, Salmi? Poa, what's up? Uko poa? All is well. Hongera kwanza. Asante sana. Unajisikiaje kuwa baba? Vizuri sana. Feels so good. Yani kuwa katika party ya generation ya watu ambao wanaleta generation nyingine duniani. So yeah, it's a very good, it's a blessing. Okay. Yeah. Kitu gani hukitarajia katika kuwa baba, na pengine ulikuwa unaogopa sana, lakini baada ya kuwa baba unaona mbona kama ni tofauti? Hamna, mimi nadhani ni experience ambayo mtu una manifest kwamba okay, before I want to do this au nataka niwe na mtoto, lakini kuna changamoto za kuwa na mtoto mdogo zikoje. Unajua mimi ni mtu ambaye nimesoma IT, so nipo kwenye mitandao sana. Kwa hiyo kila kitu ninachotaka nikifanye ambacho kinahusiana na maisha yangu lazima nikifanyie research. Okay. So najua mtoto mdogo anakuaje na nini. So ukiwa tayari ku accept kila kitu ambacho kinakuja kutokana na hiyo experience, manake wewe uko tayari kuwa na mtoto. Okay. So hicho ndio kitu ambacho mimi nimekiona so far, lakini ni very good experience. Mm-hmm. Na hasipishani sana na experience zangu za studio, kwa sababu sometimes tunaenda studio usiku, tunakesha mpaka asubuhi. Mm-hmm. So pia ukirudi nyumbani unakuta mtoto naye hajalala, anakusubiri naye anakesha. Okay. Umeona? Kwa hiyo even it's a very good thing. Okay. Sasa mimi nataka nikurudishie nyuma kidogo. Nadhani kama mwaka umepita wakati kundi la Fresh Boys linatambulishwa na Country Boy. Kwa mara ya kwanza tuliwaona tena kundi la OMG, wewe Conboy pamoja na Young Lunya. Yes. Na watu wengi tulitegemea kuona kazi ya pamoja. Lakini haijawa hivyo. Ni ilikuwa tu kwamba mmekutana, hamkupanga tena kufanya kazi, ama what went down? Sisi ni familia, ukiacha mziki, ukiacha vitu ambavyo watu wanaviona as a public. Yeah. Lakini sisi pia ni familia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni event ya kifamilia. Wana tunakutana na ndugu zetu Fresh Boys. Ni wasanii ambao wamekuja kwenye game, wana rap vizuri, unajua wanatukumbusha ile energy ambayo sisi tulikuwa tunatoka as OMG. Tunaanza kufanya mziki like that, watu watuambia oh, mmekuja na kitu kipi, watu wapendi vitu vipya, mtapata market na nini. Lakini at the end of the day ndio hiyo hapo, tume lay down, watu wamekuja pia wamefanya vitu vizuri. So kufanya ngoma as OMG, ngoma zipo nyingi sana ndani, na sasa hivi hatuwezi kuacha ngoma as OMG. Hii ni kitu ambacho nilikuwa nakiongelea kila siku. Yaani I don't think kama was members wengine wa OMG wakija wanaulizwa haya maswali. Nadhani ni mimi naulizwa sana. Kwa sababu wewe ni kama ndio ulikuwa kiunganishi. Yeah, lakini project zipo na so far project zinakuja, lakini zitakavyotoka hazitakuwa project za OMG tena, kwa sababu ni collaboration. Yeah, kwa sababu tunavyoenda studio, unajua ile as OMG tunakaa wote studio tuna record. Lakini kuna ngoma zinakuja ambazo kuna ngoma yangu mimi nimewashirikisha. Okay. Yeah, so maybe watu wakae tayari na hiyo, lakini waache kuulizia ngoma za OMG so far. Lakini wanaweza wakatuona kwenye show tuna perform ngoma za OMG. Okay. Yeah, kila kitu kiko kwenye mipango ya. Sawa. Nimekukua tu unasema ngoma za OMG hazitokuepo tena, ila zitakuwa collaboration ambao nyinyi watatu mpo. Yaani kama weusi ambao walikuwa wanafanya. Okay. Nikiwa pili featuring Jo Makini na Jinako. Jinako featuring Jo Makini na nikiwa pili. Okay. Au Jinako Jo Makini featuring nikiwa pili na Jinako. Yeah. So things like that. Sasa mimi swali langu ni hivi, kwa nini OMG haiwezekani tena? Kwa sababu sasa hivi tumeenda, unajua wakati hii ni story ni ndefu kidogo. Yeah. Wakati tumeanza as OMG kama kundi, tulikuwa na uongozi ambao unatusimamia, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale tukashindwa kufanya kazi. Umeona so tukaenda solo. Umeona, so tulivyoenda solo kila mtu akawa na roots zake ambazo ziko deep zaidi kwenye solo. Kwa mfano kama Lunya unavyoona yuko kwenye label kubwa na vitu kama hivyo, ana utaratibu wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo ukisema unaleta unakuja na ngoma eti ngoma ya OMG, manake inabidi sasa uhusishe watu wengi, uhusishe management ya Lunya, uhusishe management ya Salmin Swags, uhusishe management ya Conboy, ndio tulete kitu kwa pamoja, lakini pia organization na nini, yani vitu vinakuwa vingi kwa sababu kuna watu wengi sana wako included. Okay. Yeah, ndio maana tunasema tuwezi kupata ngoma. Yaani ikitokea labda itakuwa ni farewell. Unajua? Okay. Yeah. Sawa. Salmin, mimi najua unafanya kazi out of muziki. Yes. Lakini wasanii wengi naonaga hii kama inawashinda. Nakwambia ni ngumu kuconcentrate kwenye kazi na muziki. Wewe. Yes. Unawezaje? Unanikutenga tu muda. Okay. Like kazi yako unatenga muda gani na muziki unafanya muda gani? Muziki no, kawaida sisi huwa tunafanya usiku. Umeona unarekodi usiku kwa sababu ndio akili inakuwa imetulia. Yaani unakuwa unajua usiku unaweza kufanya kazi nyingi za creative. Yeah. Tofauti na mchana. Mm-hmm. So mchana kama una mambo yako mengine, that means huwezi kukaa ile 9 to 5 ile, huwezi kukaa eti nyumbani tu, yani unajua. Yeah, so you need to work. Okay. Yeah.
Yeah. La mwisho kabisa, Salmin, huwa unafanya kazi na wasichana ambao hawana majina makubwa sana kwenye game, which is very good. Wewe ambao kama umewatangulia, yeah, una mpango gani, like labda kuwatengenezea kitu ambacho kitawapa nafasi ya kitofauti, yeah, wao? Of course kuna vitu vingi. Mimi na record label ambayo iko under carpet bado. Oh, hongera. Yeah, inaitwa Swag Music Empire. Okay. So tuna kuna uongozi pale pia, kuna mipango ambayo inawekwa. Sasa siwezi nika expose kila kitu kwa sababu mimi mwenyewe I need to get somewhere zaidi ya nilipofika sasa hivi. So kuna projects zinakuja and then tutaanza vitu kama hivyo unavyosema. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kusema, kuna mambo ya teknolojia mengi kwa wanawake bado hajatokea, hajafanya kuonyesha vipaji vyao vya mtaani, watu ambao wanaweza kufanya vitu kama science and things like that. Yaani kuna vitu vingi ambavyo kuna uwanja mkubwa na mpana tofauti na muziki tu peke yake ambao tunaweza tukasaidia watoto wa kike. Yeah. Hiyo ni one of the things ambazo we're planning. Wale ma distributor mlimalizana nao? Wapi? Kuna kipindi ulikuwa unaachia wimbo then ikatokea ulishushwa sijui Spotify, sijui nini kilitokea. Ule ulikuwa ni uongozi wa Louis. Okay. Yes, na walifunga kwa sababu walikuwa na mkataba naye, wana mkataba na jina lake. Umeona, ndio maana kuna muda akataka kubadilisha jina and things like that. Lakini hiyo ni issue ambayo ilitokea, ni changamoto kwenye nyimbo, unajua kufanya kazi na watu wa kwenye record label pia. Ndio mambo yake ndio kama hayo. Okay. So tukafunika kombe, mambo yaende. Pole sana. Nashukuru. Karibu sana Crown Media. Asante sana. Actually ni my first time here, yeah, lakini nime enjoy because yani it's different yani compared to wengine wote. Okay. Yes. Una neno gani kwa Alikiba? Kwanza hongera. Hongera sana, ni kitu kikubwa pia, ame diversify, unajua tofauti na portfolio tu ya kuwa msanii, pia amekuwa ni mmiliki wa media, so hicho ni kitu kikubwa sana kwake, ananispa vijana wengi ambao wako nyuma yake ambao walikuwa wakimwangalia tu kama msanii, wanaona kumbe kuna vitu vingine kufanyika vinawezekana. So yeah, pia ana team nzuri, so yani everything, kama watu wa digital nimeona kama 20 hapa, so ni kitu kizuri ya. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.